tulete demo na uko hapo jahazi ya timu hii ya Nakuru City Queens bado wanaotafuta Kibera Soccer Ladies mtame unao referee anafunika penalty tulete demo na uko hapo jahazi ya timu hii ya Nakuru City Queens bado wanaotafuta Kibera Soccer Ladies mtame unao referee anafunika penalty haya nafasi nzuri Nancy Atako goli la nane hilo kule kule juu na kotaga njiwa anafunika penalti nzuri kweli kweli na kuwarejesha mchezoni hapa warembo wa Kibera Soccer Ladies Burdan inarejea wako wapo aliondoka akisema Burdan imepotea Burdan inarejea anarejesha anaitakia timu yake vile vile ya mtaani ushindi Elizabeth Muteshi kule nimemwona mdau wa kule mtaani Kibra Musa Obatala anasema anaitakia timu yake vile vile ya mtaani ushindi Elizabeth Muteshi kule wako wapi aliomita Muteshi mumia anafunga goli tamu kweli kweli na anaishia kupiga siu ile yake Ronaldo Muteshi mumia walitangulia mwanzo wa kipindi cha kwanza kipindi cha pili anaanza kwa matao ya juu kwa mara nyingine tena anauliza maswali kweli kweli goalkeeper huyo Esnas Kaguta nilitokea nini ile kwenye ubora nimemwona mdau wa kule mtaani Kibra Musa Obatala anasema anaitakia timu yake vile vile ya mtaani ushindi Elizabeth Muteshi kule wako wapi aliomita Muteshi mumia anafunga goli tamu kweli kweli na anaishia kupiga siu ile yake Ronaldo Muteshi mumia walitangulia mwanzo wa kipindi cha kwanza kipindi cha pili anaanza kwa matao ya juu kwa mara nyingine tena anauliza maswali kweli kweli goalkeeper huyo Esnas Kaguta nilitokea nini ile kwenye ubora mboga cheza kwa uzuri inakontrolewa kwa uzuri tena na Elizabeth Masimwachi ina tena Ruth Wekesa amepanda kweli kweli Stello Dorsedu changa nzuri kweli kweli akimaudhi mwacha Lilian Boga leo Wanjala bado na mali ile anageuza watu hapa anafunika kwa mara nyingine hapa aliunao mpira anaunao mpira nadhani ni Stella Ujori ile anashika Amsa Kimbo Lilian Boga amini kinachotendeka hapa amemwacha Lilian Boga leo Wanjala bado na mali ile anageuza watu hapa anafunika kwa mara nyingine hapa aliunao mpira anaunao mpira nadhani ni Stella Ujori ile anashika Amsa Kimbo Lilian Boga amini kinachotendeka hapa ame Luere Jael Salano Jael Salano analeta Burdan anaokosesha amani wachezaji wa Kibra hapa timu ya nyumbani tazama densi ikipigwa kwa furaha kweli kweli amejiunga nao Stella Mulongo Dogo anapoteza mali ile lakini anaipata Cynthia Teno Shavi na wenda wakarejea mchezoni baada na matumaini cheza kule kitu ndani ya kamba hapa Nancy Atako kwa mara nyingine tena anafunga penalti yake ya pili katika mchezo huu na goli lake la 9 katika mashindano haya anaificha kule kule juu ange ufikia Juliet cheza kule wini sana nyaka na kutama hapa Juliet Adambo nafasi nzuri hiyo piga free